Aye. Mugato mugundo te te kwa gacha lakini epesa tiraisa na biyaiko. Wose ugachaka kwa gacha lakini bintu bike kabiga kea ugatigira njira. Mbuwa wete kwa haba sani kusaba hiri e project. Asenge jubara kwa kege ntoke korukunga character development. Emotional, damn it! Tokumia. Tigangu wake connection sai na Promitto Limited. Aba huko ba just 30% of the total cost of the project. Lakini barabubarue 70%. Na hende ba kwa gachiri dream house yao buya. Wene kwa kana ngora ngora. Eto kenga ninyo mba yoko menya. Wuse plot yevi ya sara. Promitto Limited wako kwa hiti angachua. Na eto kanga yu mkondoko kwa kari Nairobi. Wuse usi. Na wango chiki ancha maate. Promitto Limited wako kwa gachira. Kwa nangana na magani yao. Na buku watara asichio visichiavo Ugaria Nairobi CVD. Pension Towers ili along Loiter Street. M2 wuse second floor. Gose na boko ba kere simia sina mbe kubwatia 0729-506-506. Nande na boko ba nyora su mtandao na promittoltd.com na social media chonsi Promitto Limited. Matukalero goika osume Ayera mukia Igora maiso Digere liabuya Kare munga iyo Promitto Limited, delivering the promise.